Imbo mar Kenya bende koro to owuok oko kendo kwedo mokalo wacho ma bende jatend piny wacho ma pacho kaendi moluor William Ruto nowacho e wi doho ma pacho ka. Kagiloso e kinde tielo mogik mar opira manoero mar Bomula Cup, jotelo go eko dwaro mondo moluor Ruto ochiw luor ne katiba ma pacho ka. Mimi ninashanga baada ya Muliro kupigania mambo ya uhuru na demokrasia Kenya, Wamali wakakuja wakapigania demokrasia Kenya. Tumetawala katika mfumo wa vyama vingi tangu 92. Tumepata ukatuzi 2012. Alafu juzi Ruto anasema ati koti ipende isipende atatawala vile anataka. Ngoo, si Kenya. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima zote, Mheshimiwa, kiburi imeingia kidogo. Kwanza kusema ati sasa koti pia hataki. Huko bunge, hata huyu ndugu yangu Makali anajua, Mheshimiwa Ruto amecapture bunge. Iko wabunge wa woga wakisikia jina yake wanatetemeka. Analeta bills vile anataka. Vile anataka. Sasa bunge iko under capture. Tulikuwa tumebaki na institution moja. Na mimi nataka kuwatuma ndugu zangu mko hapo Kenya kwanza. Sisi si ati tunapinga rais, hapana. Lakini ajiheshimu yeye mwenyewe kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Alafu pia aheshimu wananchi.